Kaka, mbona siku hizi nashinda kuelewa aisee? Hata kazi zako siku hizi unazifanya kwa ulegevu sana. Shida ni nini? Kaka, nahisi kama nimepanda mtungu wa vibwengo kaka, au nimepanda shamba la miwa karibu na shule. Nisitarajie kabisa kuvuna. Una maana gani kuongea hivyo? Kaka, familia imekuwa inanipa changamoto kubwa sana. Familia? Toka lini ukawa na familia? Unajua Michael, wakati jambo hili linaanza, sikujua kama leo tungefikia hapa. Nilihisi kama ni story nzuri ya mapenzi na iandika katika mazingira yasiyotarajiwa. Kwa sababu ilikuwa hivi. Inaonekana swala la kupata nyumba kwenye mtaa wenu ni gumu kidogo. Maana tumetembea kutoka kule mpaka tumefika hapa, lakini hatujapata nyumba ya kununua. Bosi, wewe ondoa shaka. Yaani hapo upo na dalali. Huku jua ananitaje? Mimi ni dalali Boma wa Bomanga, mjukuu wa Mageta. Kwa hiyo kote huko ananifahamu. Yaani kwenye swala la nyumba, sui nini. Yaani wewe ondoa shaka. Inaonekana unaongea sana dalali. Yaani kote huku mimi wananifahamu. Bora hata nimekuona dalali. Hivi wewe wa kunikopa mimi matunda shangazi yangu afu nakimbia kimbia? Eti jamani, mimi hapa nimekimbia. Umenikimbia kimbia mara nyingi sana wewe baba, ya namba yangu. Sikiliza sasa. Ngoja nikwambie kitu. Sikiliza sasa, wewe umekuja hapa, hata kusalimia usalimii. Huwa ni kwamba tupo na waheshimiwa hapa, tunaanza kudhalilishana. Mzalao mpaka wewe baba samani. Huyo nani? Mimi simjui na kujua wewe, namba yangu. Kwa hiyo unamuona mtoto mdogo? Naomba hela yangu. Mimi huyo simjui na kudai wewe. Wewe ungelijua mtoto ungekuwa unakimbia kimbia. Kwani unamdai kiasi gani? 3000. Sasa eti 3000. Sasa 3000 jamani, ndio tuanze kudhalilishana hivi? Then wewe baba, uone hata aibu. Umependeza unadai 3000 na kimbia kimbia. Nipe hela yangu, nipe hela yangu. Nasikia. Nipe. Mbona hela nyingi? Wewe bwana wewe umepewa hela au wewe unaanza tena kusema hela nyingi? Nimekuomba wewe. Kwani wewe si unauza matunda? Ndio. Basi iweke change, tutaona tena matunda. Watu vitu vidogo tunakuja kudhalilishana njiani kama hivi. Alafu kingine, usingelipa pale, mimi nilikuwa nataka nimpe hela yule. Dalali, unafahamu anapoishi huyo binti? Bosi, kwani vipi? Hebu funguka hapo. Umemwelewa nini? Lakini baada ya hapo, Skola alipata changamoto nyumbani kwao. Yeye pamoja na shangazi yake. Kwa kiwango cha mapenzi niliyokuwa nayo juu yake, sikuweza kabisa kuvumilia kuona Skola anapitia changamoto kama ile na mimi nikiwepo. Shangazi, karibuni sana na jisikieni huru sana kuwepo hapa nyumbani kwangu. Nimefurahi mno kuwa na nyinyi jioni ya leo. Karibuni sana shangazi. Asante sana babangu. Ndio maisha hayo. Shangazi, kitu kimoja ambacho nilitamani ukifahamu ni kwamba mimi ni rafiki wa dhati sana wa Skola na nampenda na nalifahamu hilo pia. Msingeweza kupitia changamoto kubwa kama hii na mimi nikiwepo. Ndio maana nikasema hapana, njooni hapa nyumbani kwangu tuishi pamoja. Na nyumba kubwa sana hapa. Tutaishi pamoja siku 2-3 hizi mpaka pale mtakapopata nyumba yenu shangazi. Yaani nashukuru sana babangu. Yaani tunashukuru sana. Yaani wewe una moyo wa pekee sana. Na moyo wa huruma na wa upendo sana. Usingekubali sisi tuteseke na una nyumba kubwa hivi. Tena nzuri sana. Ndio maana nakupenda. Nini sasa na wewe? Kijana mzuri hivi, mwenye upendo, mwenye huruma,
Akaona kwamba tunateseka, akasema hapana, na nyumba iko bure, akanileta mimi shangazi na wewe mtoto wangu tukae hapa. Kwani ana ubaya gani? Skola, sidhani kama anaweza akanipenda tena, kwa sababu amekuwa akinitamkia maneno makali, amekuwa akinifokea nyumbani kwangu. Kaka, nashindwa kuelewa kabisa kama mapenzi na mimi nimeumbiwa pia. Nikupe pole sana. Unajua hayo ni maisha, so wewe kama mwanaume unatakiwa upambane. Kwa namna ulivyonielekeza, inaonekana kabisa huyu binti unampenda sana. Kwa hiyo mimi nakuomba vumilia. Ipo siku atakaa kwenye mstari wako tu, vile unavyotaka wewe, lazima atakaa hivyo. Sawa kaka, nimekuelewa vizuri. Lakini kwa naombi nyingine pia leo, kama unaweza kunisaidia kunisainia hizi karatasi, bosi akija umpatie tu brother. Yaani sina mood kabisa kufanya kazi kwa yana napitia. Nisainie tu bro, then utazikabidhi kwa bosi. Sawa kaka. Bosi, shikamoo. Faridi. Faridi. Chukua kiti na maongezi na wewe. Unajua wewe ni kijana wangu wa kazi kabisa. Nafahamu hilo bosi. Kusema ukweli, natamani kama Mungu angekuwa ananisikia katika maombi yangu, angekata miaka yangu miwili, angekuongeza wewe bosi wangu. Maana bosi umenitoa Mbwindi, umeniheshimisha, kunileta mjini, umenipa kazi bosi wangu. Okay. Sasa Faridi, kuna vitu vinaendelea huko mtaani kwangu huko, afu sivielewi. Vitu gani hivyo bosi? Kuanzia sasa hivi sihitaji mtu yoyote atoke huko ndani wala kuingia bila idhini yangu. Sijui unanielewa? Haina shaka bosi, nimekuelewa. Kama ikijirudia hizo sifa ulizonimwagia hapa, basi zitakuwa tofauti. Sawa eh? Sawa bosi. Nimekuelewa, hakuna shaka kwa hiyo. Unaweza kaendelea majukumu yako. Nimekutana na wengi kwenye sekta udalali, ila huyu Bomanga nimemveka medali. Kwanza kaja wasifa mixa gugu, kelele kila kukicha yani vurugu. Jama chawa kama bosi na kama mdomo kake, pesa ana ila suti hilo ndo vazi lake. Wapo wenye diploma za udakitari, miaka 4 kasomea kuhusu dalali. Ndo maana kutana na Bomanga. Eti ukitaka nyumba kali onana na Bomanga. Eti mwenye vyeti vya udalali kutana na Bomanga. Eti uswahilini ushuani onana na Bomanga. Samahani, nilikuwa nashinda na kuongea na yeye mara moja. Yaani upo huko. Yaani uoni kwamba mimi nimechoka, nimetoka kule nimechoka. Yaani samahani, nini tena, shida nini? Pana. Nimeona kuongelea huko na kusudi jambo zuri sasa hivi. Nimeona bora hata tuje kuongelea huko kidogo pembeni kama watu wazima. Mimi naona mmeshaharibu. Kabisa? Okay, enemy. Eti mwenye vyeti vya udalali kutana na Bomanga. Dalali, nimekuita hapa nilikuwa na jambo la kukwambia. Na kama sio moja basi ni mawili. Hebu tulia kwanza hapo hapo. Habari ya kuniita kule unaleta hapa, unaanza kunisumbua mimi staki. Na unakuja hapo unasema nina shida moja, tena inaongezeka nyingine. Sasa sikiliza. Kama una shida moja, utakuwa unailipia gharama. Na hiyo ya pili ikija, utakuwa unailipia pia. Kaka,
Hebu heshimu basi taaluma yangu. Utanitaje kaka? Sasa kwa taarifa yako, mimi ni professional. Nimesoma. Hebu angalia duniani kote kuna madaktari wamesomea, wanaitwa daktari. Kuna manesi wamesomea, wanaitwa nesi kwa taaluma yao. Hali kadhalika walimu. Mpaka mafundi, mpaka sasa hivi na mafundi ujenzi, mafundi furniture, nani. Kwa nini mimi usiniite dalali mwaminifu, dalali mwenye taaluma, dalali msomi Tanzania nzima? Mimi ni msomi miaka 4, si mchezo. Kwani kukuita kaka pia nakosea? Unaanza kunipandishia? Hapana. Kwa hiyo nilichokiongea hujakielewa? Okay, fine. Ngoja niendelee kwenye point. Nilichokuitia hapa, wiki ijayo kuna sikukuu. Kuna ndugu zangu kadhaa nitawalika hapa waje kukaa hapa kwa ajili ya sikukuu. Nilichokuwa nakuomba, nilikuwa naomba uweze kumfikishia taarifa babu mwenye nyumba kwa kuna ndugu zangu kadhaa watakuja hapa. Unaona vunja sheria, si ndio? Sikiliza. Unajua fika kabisa sheria za nyumba hii. Ukiwa bachelor haitakiwi kuleta ndugu. Na kwa kauli yako nilivyoisikia hapo, ndugu wanaokuja ni wengi. Sio mmoja, sio wawili. Inawezekana kuanzia ngapi kule. Kwa sababu umesema nina ndugu zangu. Angalau ungesema nina ndugu yangu. Sasa uanze tena kuleta hapa watu. Sasa kaka, Kinicha hivyo pesa unakuja katika. Wewe shika adabu yako. Nikome. Si nimekuambia usiniite kaka? Hebu ita dalali kwanza. Sawa. Dalali professional. Na waleta katika chumba changu. Jingani. Kwa unanipandishia. Hapo wewe unijue? Mimi naona hapa tuishie hapa. Hairuhusiwi mtu kuja hapa. Lakini kaka tushamaliza. Lakini kaka. Lakini nini? Basi imeisha. Kaka. Wewe. Nimekutana na wengi kwenye sekta udalali, ila huyu Bomanga nimemveka medali. Kwanza kaja wasifa mixa kubwa.